Juzi nimekuwa huko Matungu katika uchaguzi. Nimeona kama kina mama ambao wanasimamia uchaguzi wametolewa ndani ya polling station, wanatusiwa, wanachapwa, wanavuliwa nguo. Na wale ambao waliwapiga na kuwafanyia hivyo hawajakamatwa mpaka wa leo. Mimi wacha niambie wale watu wa DCI na wengine ambao wanasimamia hii maneno. Kama mnataka kweli kumaliza mambo ya rabsha ya uchaguzi, kwanza mtafute wale watu Kiliofas Malala na wenzake na Rashid ambao walikuwa wanapiga kina mama siku ya uchaguzi, wakamatwe wawekwe ndani. Mimi nimeona nimeitwa na NCIC. Ati mimi nilikuwa huko Matungu. NCIC, you must get serious. Mimi nilikuwa pale, the only thing I did was to say no when women who were polling officers were being harassed by goons. And now I'm being invited. Ati mimi nimefanya nini sasa? Washindwe ama wasishindwe?